Senator si akaunti 2027. Point number 1. Sisi kama mavijana tumeamua kubadilisha hii inji. Na 2027 sisi ndo tuko kwa hizo maviti. Naingia kwa hii mambo yenye Ruto anabomolea watu manyumba. Ruto bomoa. Kwa sababu gani nasema hivi? Mimi nilishikwa na sira kabisa wakati watu wa Mount Kenya walidance wakatutingizia matako venye baba Raila Amolo Odinga alianguka. So sisi kama watu wa Kenya, Mungu ameleta William Ruto. Ruto amekuja na tingatinga. Ruto ndio driver na Rigathi Gachagua ndio conductor. Wanabomoa kubomoa. Mimi hii Nairobi sina nyumba. Hii Nairobi mimi nalipa rent. Na hii nalipa rent kwa wa Kikuyu. Hawa Kikuyu hata ikifika tarehe 12 washakuja kwa nyumba ndong ndong kareke numweka za pesa. So sisi tunasema hivi, hawa Kikuyu sahi pia ndio wamekuwa wakuwe tenant, walipe rent jinsi pia sisi tunalipanga rent. Nasema hivi, William Ruto bomoa. Mimi sina nyumba hii Nairobi, pia mimi ni tenant tu venye wao wengine wako tenant. Sahi landlord wanasema mimi wewe sikuzoea kulipa rent. Lipa rent. Na huko mtoni huko nyuma walikuwa wamebaka mabati walipi rent. So William Ruto bomoa yote wakuje huku juu. Tuone macho yao. Wanatuibianga huku juu, wanaenda huko nyuma. So bomoa kuje huku mbele. William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua, au ni watu hawana huruma. Na venye wana huruma hivyo ndio venye furaha yetu inaongezeka. Kwa sababu Uhuru Kenyatta alijaribu hadi kuongea na lugha yenu. Musikie amu kusikia. Mukazidi kukua kiziwi na vichwa ngumu. Uhuru Mugai Kenyatta aliongea. Nomwega. Woria gara Uhuru Raila Amolo Odinga nini. Na mukusikia. So mukule nyanya zenu. Zina nyumba hii Nairobi. Wakikuyu mukule nyanya zenu. Bwana tumechoka kulipa rent. Ati hata tarehe jafika kifuli tano kwa nyungu kwa mlango. Na hata imuwa inanesha. So, kila mtu alipe rent. Kila mtu alipe rent in Nairobi. Na ninasema hivi. Ya pili, William Samoei Ruto, rudi Kenya. Mimi nataka kuambia huyu Ruto. Asidani, ati ukienda Amerika, unachukua 200 million, unaya nao ndege, eti hiyo ndege wezi lipuka. Hiyo ndiyo mbaya kabisa. Na Ezekiel alisema, kuna state mkubwa anaenda kukufa. Na sioni mwingine mwenye anatesa wa Kenya kama si Ruto. Ruto ndiye anatesa wa Kenya. Na Ruto ndio next. Ruto ndio next. Ruto alikuwa rafiki na ule nani? Ule Ibrahim. Ule wa president wa Iran. Iran hayuko. Ruto alikuwa karibu na huyu nani? Ogola. Ogola yuko. Sasa kwa hao watatu walikuwa ngapi? Walikuwa watatu. Wawili mmoja. Ruto ameenda na wawili. Ruto ameenda na Wairan. Alikuwa nataka kama ameshindwa Kenya aende kuwe president huko. So, William Ruto ameenda na president wenu. So sisi tunasema hivi. Sisi kama wa Kenya, Pastor Ezekiel, Pastor Wanyota, Pastor wa mabibi, Pastor wa kupatia watu bibi, alishatabiri ya kwamba William Samoei Ruto anaenda before ifike 2027, before ifike Christmas. Na William Ruto kwa tayari kuenda. Kwa sababu sisi tumetoka na William Ruto. Huyu baba wa kutenga ametenga vitu mingi zaidi. Amechukua pesa yetu anaenda na ukeni. Bwana imagine 200 million. Hiyo ni pesa yenye inaweza badilisha nchi yetu ya Kenya. Na anachukua mkati ana tax. Na anachukua bibi yake wanapanda nao ndege wanaenda. So mimi naambia Ruto anarudi kesho. Anarudi kesho. Kama ningekuwa na namba ya huyo pilot, ningemwambia wewe usijali nini maisha yako. Okoa wananchi. Okoa wananchi. Enda na Ruto. Mungu atakubariki. Hey, unajua unaweza ngusha Ruto na Mungu wewe kushikilia kwa hewa. Mungu anaweza kukushikilia kwa hewa. So mimi nasema hivi, huyu pilot kama watu wa media muweke hii pilot aone haraka. Wewe muingize huko, muingie na yeye chini. Unajua ukiwa huko inakuanga ocean. So mumtumbize chini ya maji. Ruto kukufa kwa Ruto ni ngumu. Ruto kufi. So Ruto muingize Ruto ndani ya maji. Kwa sababu sisi kama wa Kenya tumechoka na William Samoei Ruto. Amenyanyasa wananchi. Na hii ndio mimi nasema hivi. 2027 kama sahi Ruto anatesa wananchi. Au wabunge wenye tulipatia kura.
wameka matako yao huko, huko, huko nini, huko parliament. Mimi niko na mbunge wangu mwenye anatoka Siaya County, anaitwa Lisa Odhiambo Kuba. Huyu mbunge hataki kuona msichana mwenye ako na matako. Huyu mbunge anapenda kukula wanawake na kula kazi anafanya. Basari ya payani vizuri. Yeye anasema anataka kukua kama na Siaya County. Siaya County mimi ndio senator na then kama na tutajua huko mimi ndio senator na mtu yote atakuja kwa njia yangu kunipinga mimi huyo mtu tutapotea naye. So mimi nasema hivi kama wa Kenya, serikali yetu itakuja kukua mbaya sana. Unapinga hivi urieti mimbia teoria hawezi. Kesho wewe uyuko kona pamba kwa mdomo na masikio. Tunataka kuona watu wenye wako na roho, watu wako na yani chunpin, watu kama Raila Amolo Odinga, watu wenye wagopi. Na hii sisi 2027 tunataka kuleta mtu mwenye atakomboa Ruta fiki 2027. So Rigathi Gachagua, wewe pia gana wananchi vizuri kwa sababu wewe ndio sahi unaona Rigathi Gachagua alienda kusuari. Eti Rigathi Gachagua amejificha anasema ya kwamba eti yeye alienda kusuari. Unafunga nini? Anafunga belt. Ezekiel akishatangaza ametangaza. Hakuna kitu unafunga. Munaenda, Ruto anatoka Amerika kesho asubuhi. Bae kitu saa 10 mpaka la pungulu Ruto yuko. So, Rigathi Gachagua, kitu unafunga hakuna. Hakuna kitu unafunga. William Samoei Ruto anaenda kesho jioni. Anatoka, ndege itatoka asubuhi. Bae jioni, breaking news ya red. William Samoei Ruto is no more. Sisi tutaserekea. Na Rigathi Gachagua tunabaki na wewe. So, mtu mwenye atabaki akiwa president, ile ya EU tunawati. Ni Raila Amolo Odinga hadi siku yenye atakufa kwa hiyo kitu kwa sababu mumemtesa ya kutosha. Na ya mwisho ningependa kusema hivi, Kalonzo Musyoka, tusidanganyane baba, tusidanganyane. 2027 ni serious, ni watu wamevuta bangi. Hatutaki watu wa woga. Kama unajua wewe ni mwoga Kalonzo Musyoka, mtu mwenye hawezi mumuna nini ile kitu inaumanga inaita, mtu mwenye hawezi hata kula hata hizi hapa kitu. Kalonzo unajua nyuki, Kalonzo anaogopa hadi nyuki. So 2027 tunataka serious, watu wamevuka bangi, watu wamevuka mashaka. Kama wajakoya, hawa ni watu tunataka. Hatutaki watu wenye wako na mchezo. Mtu akiona tu moshiatia gaza kondani ya choo. Hatutaki watu wao. Tunataka watu wenye wako na roho moja hivi. Mtu mwenye wakiuruza atia gaza anaeka hii roho inagonga. Ukieka hivyo, sisi tunaweza kukuchagua. La sivyo, hatuko na wewe Kalonzo Musyoka. Tunataka mtu mwenye anaweza okoa na hivi. Sai watu wanabomolewa manyumba hapa. Ungekuja uwapatie 200,000. Muko na pesa. Sisi hatuna pesa. Muko na pesa. So Kalonzo, jitokeleza hii kama uwezi. Ruto kesho jioni, breaking news, Ruto is gone. So, wewe chunga, kama uwezi, simama na wananchi, wewe jipange mapema. Sunday.